jinsi ambavyo malaika alipomtembelea Mariamu na kumwambia kwamba atachukua mimba na kumzaa mwana ambaye atakuwa ni Masihi. Alafu tutaangalia haya maneno tutakapokuwa nayasoma, unakuwa uweke makini uweze kusikia kile ambacho nakwenda kukisoma. Basi Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 26, maandiko yanasema, mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa. Yaani bikira ni yule ambaye hajakutana na mwanaume, yuko safi, amjui mume. Malaika ndo ameenda kumtokea, akawa anaongea naye, akawa anasema maneno gani? Sikiliza sasa. Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake, akasema, salamu uliyepewa neema. Sikiliza vizuri, kuna watu wameongeza haya maneno, kuna watu wameongeza kana kwamba ni ya Mungu, lakini sikia anaposema umepewa neema. Lakini kuna watu wameongeza, wamesema wamepewa neema kuliko wanawake wote. Hiyo kuliko wanawake wote haipo. Kwa hiyo uwe makini unaposoma haya maandiko, ndipo utakapojua. Naona anasema uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Naona, tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu limetoka kwa malaika, na malaika ndiye anayesimama mbele za Mungu na ndiye aliyetumwa na Mungu. Kwa hiyo mwenye jina ni nani? Mwenye jina la Yesu ni nani? Mwenye jina la Yesu ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana tunapoambia Yesu ni Mungu, unatakiwa uelewe maandiko yanaposema. Anasema utachukua mimba, utamzaa mwana wa kiume, utamwita jina lake Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu akupewa na mwanadamu, alipewa na malaika, na malaika huyo ndiye anayetumwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo tunamjua Mungu kwa sasa hivi kwa jina la nani? La Yesu. Haleluya. Naendelea kusoma, akasema vipi sasa? Kwa hiyo mwenye jina ni Yesu, ni Mungu mwenyewe, lakini anapewa nani? Anapewa mtoto anayezaliwa kwa kibinadamu, ambaye ni mtoto wa Mariamu. Haleluya. Ambaye anazaliwa kwa kibinadamu, anachukua jina la nini? La Yesu. Kwa hiyo mwenye jina la Yesu ni Mungu mwenyewe. Najenga msingi ili nikitakapoanza tuelewane vizuri. Naona anasema utamwita jina lake Yesu, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Unaona maandiko yanasema ataitwa mwana wa aliye juu. Juu anakaa nani? Juu anakaa Mungu. Mungu, neno Mungu ni cheo. Baniani wanamwita ng'ombe ni Mungu, lakini kwani ni Mungu? Si Mungu. Tena wanasema huyu ni Mungu wangu, baniani hao. Kwa neno Mungu ni cheo. Haleluya. Neno Mungu ni cheo. Lakini malaika anamwambiaje Mariamu? Anamwambia utachukua mimba, utamzaa mwana, utamwita jina lake Yesu. Kwa jina la Yesu limetoka wapi? Mbinguni, kwa Mungu mwenyewe. Na anamwambia, malaika anazidi kumwambia ataitwa mwana wa aliye juu. Nafikiri mnajua kuna watu wanasema Mungu hana mwana. Unaona? Lakini maandiko yanasema ataitwa mwana wa aliye juu. Juu anakaa nani? Juu anakaa Mungu. Unaona? Ambaye Mungu maana ni cheo cha mwisho, ambaye anaweza kufanya chochote. Yesu anasema hivi, msiogope wanadamu ambao wanaweza kuua mwili alafu wasiendelee zaidi ya hapo, lakini muogopeni Mungu ambaye anaweza kumuua mtu na kumtupa motoni. Sasa huo ndio uungu, kwamba anaweza kukufanya chochote. Lakini mwanadamu anaweza kukuua tu, akaua huu mwili, lakini asiweze kuigusa roho. Lakini anasema muogopeni Mungu ambaye anaweza kuua mwili na anaweza kukutupa motoni. Maanake anakutupa motoni kwenye mauti ya pili. Motoni maanake ni mauti ya pili. Anasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Unaona? Anasema Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu,